guys, we are the Murayas. And most definitely, this is your favorite show that happens every Sunday from 8 p.m. Show ni gani? Love in the Wild. Yes, and it's only on TV 47. And today we have an amazing, amazing show. What's happening? I haven't to spare the details. What about the show? Nakapol. Natuambi kapoli nakam gojeni muone, mujione mujijue. Sidio? Yeah. Later kwa inoma. So, kafatalizer? Kafatalizer. Mwah! Makinika. Mbibunu unasemu makinika. Oi kwa insha? Makinika ni. Oma nishahidi. Leo tuko hapa hivi kujibamba kama kawaida vile tumezoea kujibamba na couples. Tukasema tukuje afternoon because tulitaka kukuwa na hiyo experience ya jioni. So tunangoja couples wafike lakini wameturambisha bana. Time. Wajuku keep. Sai ni 3. Tutaweza fanya zip lining. Wacha tufanye zip lining because sasa hatuna option. Aki Kymo amekaa. Kwani Kymo wako wapi? Wacha tuulize wamefika wapi? Tuonekane. Because mazeni ndio tunataka kufanya hii kitu jioni ndio. Tufanye na ka breeze. Kymo mambo? Umekaa manzi mko? Iza, tuko njiani maze, tuko Kikuyu ndo tunapanda. Do you know tumekuwa tukingojea watu for 4 hours now, walisema wanakama. Alafu angalia, ndio hii mvua inataka kunyesha, tunataka kufanya activities, mvua ikinyesha hapa the forest, hauwezi fanya anything. Tunavuanga tukue na patience, lakini ai! Nauliza, mimi na we, nani so nauliza, tutaenda kufanya tizi ya, time atuna time ya easy conversation. Babe, mimi na we nani uchelewa? Just nani, you. Excuse me. Anasemanga ni mimi na makeup tower tumemchelewesha, imagine. Paka makeup tower squeezy, hey, asha zoya ku take blame. Nani aliamsha na mwingine leo asubuhi? We're talking about together nani? Nani waamsha mwingine anytime you're going somewhere early, who wakes up the other? Tunaongelelea ngeli ya mazoeo, ama ngeli ya leo. It's very unfortunate. My wife anajuanga, anaweza sama mi uchelewa. Na anajua kabisa. Kwa hili relationship yani anachelewesha everywhere. By the way guys, hey, Djmo, analalanga, nikishamaliza ndio nimuamshe, ndio tutoke. Asioni yake imwati amechelewa, hata yeye yeye uchelewa. Twende. He, huyo ni slaking. Hybrid. Babe. Mchelewaji. Mchelewaji. Not once, not twice. Tumechelewa an official meeting. Yani maisha tu inataka iende venye unataka tu. Uliza swali, nikujibu. Kapitalizer. Kapitalizer? Hakuna. Kapitalizer, baby. Kutiaribu siku. Sasa sisi tukichelewa, ni ngumu sana kudanganyana because tunatoka nyumba same. But wacha ni kuambie, kitu inasaidia ngapa ni excuse. Mimi nikichelewa, maybe nitasema ni katumbo kana niuma. Nani amechelewesha watu leo? Guy, kwanza muo wewe. Tunawezaje muambia tunakuja Kikuyu shwali. Sisi tumeenda mpaka Kikuyu, naangalia kitu nini na naona kirecha na kuita. Watalipa kwa juu. Simeshina nikikwambia utakwenda kwa Instagram. Ni huyu. So mimi naitwa Raych, ama pikana Raych. Nimekuja na bwanangu. Anaitwa Kymo. Sasa ni mkubwa hii Kenya. Nimekam nikiwa ready. Akituombeni Mungu kusinyeshe. Hakutanyesha. Lakini nikuaje? Hakutanyesha. Kamini kutanyesha. Mimi kwa nini? Kikuyu. No. Ama niliconfuse Kikuyu na Kimende kwa zinianza na kei zote. Hii time yote ni wewe umekuwa uki. Wacha tu. Na tumekuwa hapa tukicomplain na wewe. Niliasha gari 5 minutes ina idol. Lakini wacha tuulize. Nani uchelewesha na meno women? Kwetu kwetu ni Kymo ni chelewesha. No, sisi tunaongea kuhusu hii. Kwetu ni Kymo ni chelewesha. Kwangu ni Djmo uchelewa. Afifiti lakini saizi hii tunakaanika mekaa chikiazi juu. Bado anakuwa na hiyo story. Kutumizani aji story ya kuchalewa nini. Hi. Hello. Hello. Asante. Inasikia mkona debate. Yes. Mbona unaje? Nani anachalesho wa mama mwa baba? Men. Hii conversation ya nani uchelewesha watu haitawaiisha. You can imagine mademu anasama si wachelewesha. Hata inasound funny. To make the matter worse, realize. Mpaka ude manatutea instruction, amenda, mpaka asha tetea girl chat at the same time. So we'll never win this, we have to agree, disagree. We're going through this, it's called a health and safety rule. Okay. Before we zip line. Okay. Sawa. So hii ni kusoma mbio mbio? Kusoma mbio mbio to sign. Alright. Amuna ya Kiswahili? Kuna mtu wako above nani, 115 kg? Tuko sawa, aki. So, mini kona nini? Niko na inhaler but sidhani inaweza fanya nisizipline. Mimi kwa allergic na baridi. Kuna venye baridi inaweza kama nishindwe na kupumua vizuri. Lakini haikuangi mbaya, ni ile tu mild. Lakini
niko na idea. Ah, tu lazima tuwapange. Tu lazima tuwapige prank moja moto. Ameniambia nimuulize ule soja kwa pale chini. Akaniambia akunyeshagi. Could drizzle for like 5 minutes. Oh. Hey, sisi tumefika. Tumeona mawingu ndio hizo. Hata wacha mawingu tu kumeanza ku drizzle. Baada ya joto mvua imeisha. Lakini mazi umetuchelesha. Mazi mimi nitawa blame. Poleni sana. In case of anything. Leo haikuwa mimi. Tuliomba mvua ikasimama. Hata Lineta aliambia tu Mungu asimamishe mvua. Nikiona Djmo hivi, sioni ngako kwa group ya kuambia Mungu asimamishe mvua. Umekuwa married for how long, Kymo? 8+. 8+, yes. Tunaenda our 9th year. So you've been married for 8 years? Yes. Wana naonanga mkulonga? Really? In my life, mina nanga lima kwa kones. Mina nanga lima kwa kones. Wengi usama tuko less. Wako less, mina kwa kones. Actually, ukiambia mtu 8 years, anasema 8 years. Sisi tumekuwa married 8 years. But mina sema, this is our 9th year. But sijui kwa nibu wanangu anakatana na hiyo story. Sijui sababu zangu ndio mbaya, but 8 years, 9th year. Kaa kuna kitu kama hiyo. Wachani niwaambie, communication is very important paka kwa marriage. Ni ukweli. Very important. Very important, yeah. Because the truth is, Zanya Kymo alikommunicate wa na Mo. He did not communicate to me. Sometimes they say men give good directions, lakini imeumana. Ukatuma wageni Kikuyu. By the way, she's brought in a very good point. Men have an issue with communication. And it's when it's planning and communication, you guys have an issue. Ni ukweli, babe. Sisi. Ni kama unaweza tuma mwanaume pads with wings and elete prep pads. Because you have to write down exactly what you need from him. Communication, awataki. So I'm John, I have my colleague Moses. Mm-hmm. Okay. So over here we are going to do the training. Okay. And then we go there, we have fun. All right. So we have checked your gears, they are good to go. Okay. Please, if you have any issues with the gear, you can request Moses or I. Okay. Mm-hmm. Okay. I'm there for you. Mm-hmm. All right. Watini ni siwadanganye, mimi na Hyde. Hatupatani maji na mafuta. Put your knees together. When you are ready, please start your knees up and then you go to the left. You cross your legs. You like that. Okay. That's ready to go fast and make it all the way. Okay. Hai, atinua mguju, weka hii, ai, nitaweza kweli. Tuko kwa instructions hai, na before tuna kwa main ziplining, lazima tufanya kwa hii ndogo. Kwa hii trisex, you must do it perfectly. Don't go, unaona saa makosa mfanya. Don't. I'm a grab. Wakilea tu mkono, sili kujibu. I'm a grab, yeah. Na nimeumia. Ulikuwa na shida kupumua. Na sayo unaona unajimiza mkono na bado nijafika kwa the main one. Where? Watu wafuatange instructions. Aya, andoyo. Mo. Mwana ameshika. Mi ukinipati instructions once. I get it pop. Nice. Mwana natafuta fia. Sini ya chane na hii kitu. Kalia kama sofa. Hey, Kymo meshika kama. So all this time mina kulia tu kitu tunataka kupanga kufanya hapa, lakini kindani ndani na smile kitu. Hii kitu ni noma. How many meters? 430 meters. Guys, 430 meters. Mpaka the other side. Yani kwa meters ngapi? Because this is love in the wild. Mpaka cameraman lazima uvuke the other side. This is crazy. This is crazy. I'm gonna tell you this is crazy. Go! Hey! Hey! Unaona, cheki, amuinami. Unaona, amesimama. Amesimama! Cheki, pale mulini. Unafaa kulin. Kulin. We. No retreat, no surrender. Madem ni kama muko mnajua hii ziplining nirefu aje. See for yourself. 430 meters. This is very important. Topia mti, ati hapo ndio mimi napita, wacha. Raych yuko poa guys. Uko sawa? Sio mimi nikienda. Ah, lazima uwezi sema hivyo. We can't come, we've come too far. To say I know, but you see, mimi hata hapa already naona nikaa niko juu sana. Alafu mnataka niende hii kitu yote. But wewe unaenda kitu. Kama Moses amekufikisha Red Sea unasema hutavuka. Like my heart is pounding. Kwa nini nitafute kifo? Na Yesu alishatukufia.
siendi. Unajua nikuambia kitu. Hii kitu ni tamu. Hii wacha nikuambia kama kuna kitu kifika pale. Unao kifika pale unataka kufanya tena. Mimi sioni. Nataka kila mtu apande. Alafu nikibaki peke yangu sitaenda. We must do this guys. We must do this guys. Yeah, lazima tufanye hivi. Mimi sina mengi ya kusema. Unajua sasa wewe mafia mingi ushaanza kukonka wewe. Kama ulifanya waterfront, there's nothing big kwako. Today it's your turn to conquer this fear. Mniombe. Mimi me notice that most couples don't really understand each other. Everyone wants to be the one mwenye anaona huyu mwingine anafaa kwa kaa yeye. Imagine not everyone has the same daring ability like the rest. What happened to understanding each other? Mshaidea ya kudu kitu Raych. Tushaidea ya kudu kitu. Although haikuwa kitu physical. Ilikuwa kitu mental. Mental and spiritual. Haikuwa fasting. And then let me tell you true story. Our first car before we bought it, ni msee alituambia, hiyo ndo mwenye mko nayo ekeleni. Tukaandika check za how many months? Like 10 months. Na kwambia tulitoka hapo kaa tunatetemeka tu. Na hiyo ndo itatoka. So mliandika checks without the money. Checks without the money. Hiyo siyo daring. Hiyo ni unlimited faith. I'm telling you, there's no one single check that failed. There's no one single check that failed. Also, I think another daring thing we did, we went to Mombasa to buy our second car. Still, without money. Tulikuwa na pesa kidogo hivi, but hatukuwa tunajua ya kuja zile itatoka hapi. Tukakuja na gari Nairobi. Mimi think naweza kufika na hiyo gari Nairobi nianze kupata stress. Juu nikikosa pesa, what will happen? Na mko na faith. But then you notice. Three things in happen at the same time. Daring, risking, na faith. Daring, risking, and faith zinaendesha pamoja. Hata ukiingia kwa ndoa in the first place, already una dare because you don't know what you're getting yourself into. Na hii ndio kitu wanaume wengi wanaogopa. Hawataki commitment because they don't dare themselves into something. Wanaona, hapa hivi wanaweza fail. So, kila kitu ni risk. Sasa for example, kama ni mko kwa couple, one wants to dare to do something like the way as we dare to start building. Now, we only had 250,000 to keep ground break at that time. 250,000? Aje. Wacha venye mwa kwa hapa happy. Hii roho yake ilikuanga kwa miguu. Lakini with time, because tulipersevere a lot of things, we had faith. Na faith zetu zika grow. And I'm telling you, God, I may provide. I can't wait to show you guys our house. See what the Lord has done. What do you do as a couple when one person has the faith to do it and the other person has no faith to do it? Niko encourageana. So lazima mget your compromise. Kwa sababu sahi tuko kwa hiyo moment, sijui kama mta compromise, babe. Babe, sisi maswali zote nimeona kwenye ziko zinakuja. So we have agreed. Alikuwa ameona mbali. Alikuwa anaelekeza. Yaani tuko unajua already tunaona mbali. Asante. Hey, hata kama watu ni daring, faith hazitoshani, mimi sioni kama ndafanya hii kitu. But ukijibu ya hiyo time. Babe ni wewe. Now I'm the first person kuingia pale. I'm very afraid a bit because sijaifanya a very big ziplining like this. I must take a bullet for the team. So I have to go fast. Ebu utaite niyo kitu. Iko tight. Kwanza mimi nitaipiga break kidogo alafu niachilie. Ebu siongee hivyo. Mo akiogopa. Salia metenzi kabisa ndo ujichocha. Unaona venye amejichocha. Nasikia kujikojolea lakini. I have to be a man. Migu, babe, migu! We, kitu ika happen hapa. Hapa wezi okoto chini ya hii msitu. But because nafuata rules, lazima nifike vizuri. No kitu ika happen aki watoto wangu. Okay. Yani ndoro mwa amepiga. We, sipandi yu kitu. Amefika, aja kwa ma. Aja kwa mamo, ameenda smooth. Amefika? I had a very smooth ending. Bobo! Anakuja, he's doing it nicely by the way. But the problem is, Kymo, umeacha mabibi zetu, na wakitugeuka. Wah! Kani mwa nasika hapa wanaonde wanasiku? Anajifanya ni manini. Anajifanya ye ni mnomba. Anaambiwa break na break. Guys, naona kama Raych. Naona kama uoga kama mimi. Naona aje. Panda. Steam.
mimi siendi. Sipuna kupa plan yangu. Akienda. Sitaenda. Umesema sita kufa? Niko sawa? Kitu yenye ina go through my mind sahi ni kama nitatoboa. Ama watu tu niwaambie waende watafute roho yangu tu mahali mahali itakuwa imeanguka. Hey! Ngoja, ngoja, ngoja! Usiniachilie. Hapo tu ni Mungu tu anisaidie nifike the other end. Nimeweka miguu vizuri? Alafu nimekaa vizuri? Sigadhi kareji natafuta plan ya kuhepa. Ni vile nisipati plan. That's why nimekaa. Na kama huyu si Lineta na kama I'm very sure hata kumcha. Mali yangu imefika na imefika full package iko salama. So nashukuru. Ama nisiende. Roho yangu inadunda 100. Hey, wacha, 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 wacha. Nimeanza kuingiza baridi. The whole time we hataanzi. Tumengoja. Wa. Hey, kai. Wa. Ukoshua sitakwama. Hii helmet yangu inasonga. Hii kitu iko safe kweli? Wait, don't let go yet. I miss it aweza guys. Kama umana guys, saju sijapata plan. Father, in your hands I commit my body. Remember I have children at home that needs to see their mother. I lean back. You lean back but enjoy the view. Look for the views. Okay. Roho yangu iko kwa mguu guys. Okay, let's go. Baridi inanipiga, baridi inanipiga. Siwezi angalia chini, siwezi angalia chini. Kumbe kitu ikuwa mbaya. Eh, by the way, ni fun. Kama kawaida, we have to go back. But one thing about this one, it's easier. Ni shorter, alafu hii, haina rules nyingi. Unaomba unaweza kalia na ujibambe. Tumunda memo kwanza, wanaume hapendi kushindwa. Hata wewe acha need, nimeamua need kuja. Ona vile najibamba mwanze. Cheki tu. It's a beautiful experience than the first one. And again, nitaza hii ya kwanza. Na break na pen. Sika kamba usirudi nyuma. Sasa hivi nimefika, imagine afisa wenye alienda wa kwanza, cause nili break faster. So alinisaidia ndio nisirudi nyuma. This time, I'm so proud of you babe, because nasema, utakuwa wa mwisho. What a husband for guy babe, capitalizer for saving me. Thank you babe. Kymo, tumengoja wifi yako sasa. Bibi adhima. Where? I hope I will overcome my fear. Because sahi nasikia tu na tense throughout. Mina jazika nataka afanya hii kitu kwa zinajua. Hii kitu itamtoa hii uomo. So the more you do it, the more it's so becoming... It's true. We need to become him. Yeah. Nasikia poa sana. Hii isho even if saidia. I wasn't doing activities at all. Hata mwa likuwa shua sitafanya hizi. Mwa likuwa nakuja. Mimi naona zangu ama Raych anakuja too fast. Hata breki kidogo singeshika breki, at least u break momentum. Nini Raych anasema? You can't breathe!
You can't breathe. She's not breathing. Guy. Jehovah. Guy. No, check. Breathing. What am I supposed to do at this moment? Because I need him to first aid. Breathe in. Oh, Jehovah, the only thing I can do right now is to pray. Oh God, inhale, I patikani. I don't know what to do, Jehovah Adonai. Yes, breathe in. Guy, more to tambia watu nini? Raych amekuja ameumia kwa show yetu. It's coming, mama. Don't panic. Raych, don't panic. Nini? Shetani ametokea wapi shwali? Tungejua tungefanya hii game na udem. Baby, shikilia. Guy, more to tambia watu nini? Raych amekuja ameumia kwa show yetu. Mimi hapa at this moment, me the only first aid najua naona watu wakifanya mouth to mouth, juu mtu a breathe. So hapa nani hapa kufanya mouth to mouth? Is it my wife ama ni mimi? Kymo ameendea inhaler. She's better. She has the life of Christ. She's better. Si ndio yuko. She has the life of Christ. In Jesus' name. Babe, udema meumia. I know your first solution is always prayers. But we need an inhaler. Abu mpigi. Ndio kwanza kwa hiyo kitu kaeka hapo. Una feel aje? Wacha ikao. Wacha. Kwa sawa. Hata ako atakuwa sawa. One thing I hate about life ni ile time kuko na situation. I'm helpless. There's nothing I can do about it. And that's what I'm feeling right now. Tende tu tu shike pale tumweke pale. Tende hapo. Hapa. Inhaler iko wapi? Hapa. Ah, Djmo, fanya nini babe? Phone yetu italeta balaa. Lakini boy bombana. Nim slow. Ni wapo wenyu? Eh. Anafaa kwa Rajon Limoche inhaler nikamwambia sky fast. Nilikuwa hapo nikimwambia usiende mbali. Hata anafaa mnakaa kwa mbapa. Nilimwambia twice. Weke move. Sasa huyu pia wenu ni yako na inhaler, muone yeye ameenda huko. Simfute kazi. Yeye mwenyewe ako? Mtu wenyu atuacho. Eh. Nikushikie. Acha tunisimame. Wewe kanini usisimame? Nini kwanza? Puff kwanza. Shake kabisa. Kabisa. Huu jamaa. Ampaf. Ya, huko tu wana edit content. But you know what, guys? It's a prank! It's a prank! Ati. P-R-A-N-K. It's a prank. Maze imekuwa kali tu sana, maze. Ah, mimi nimeenda home by the way. Kaini na hizo vitu zenu. Unajua? Nimeenda home. Unajua? Abu nani Kenya amefanyia mama? Wife yangu analipuka. Sezeit kama angekuwa na gun pale angekuwa amepiga mama risasi mingi. Juma zee ameshika moto. Hakuna mzee wako anajua ni wewe. Sasa unabonya hata ameshika bwana. Babe, mi spendi hizo mambo za pranks, especially when it comes to the life of somebody. Hizo pranks sioni zikiwa fair game, because sasa ona venye roho yangu imedunda, nilikuwa so confused, nilikuwa yani adrenaline nimpiga, I was so worried. Unafaa ujue hivyo ndo you happen. Aki Raych hapana, usifanye hivyo, hapana, ya mi sijafurahia. Ah, not about life. Ulikuwa mnajua? Let's forgive them. Some head. Let's continue. We must shoot the show. Lakini babe, issue yetu tusikuwe na mambo za pranks. Tusikuwe na hizi mambo za pranks, cause me, you know, sometimes me aki roho itaweza. But babe, unajua hata mimi sikuwa najua. Kweli. Hata uko najua. Please, let's shoot the show. Mimi nimeenda guys. Njia ni wapi ya kwenda huko? Atusipatie mabiscuit. It's an emergency. Mbona unaweza kupatia watu biscuit? Hii time yote tumewapangia tukiwa huko juu. Tukiwa ile side ingine, mimi nimeshaambia wife sasa, you have to be the last person. Juu, si kitu tumeipeleka vile tunataka. What I'm not expecting ni akuje bila breaki. Yani mchezo left, right and sasa siku gani atamtupa beba serious. Mimi sasa nitakuwa kwa kijua. Waezi ni show. Alafu nilianza kuwapatia hints huko juu tukisoma. No, because mimi najua inhaler yangu haikwangi ati ya kitu mbaya, nini serious.
I'm going to get a prank. Nibadhe ni meforgive, ni venye tu roho yangu iskipo. Na sasa, venye tu meface such a challenging situation sahi, what has been the most challenging thing mshai piti as a couple? I think when I wanted to walk out of my marriage. You've ever wanted to walk out? I've walked out. Okay, you've dared to walk out. No, but there's the one that I walked out already. What do you walk out in the corner like? Okay, I walked out. You went back for how long? Yeah, actually my dad is the one who paid my Uber. For how long? Almost a month. Just listen, babe. As if his vitu zote mfanya leo si enough, then mingia story tena deep. Kwa nini umetupangiaje? Sometimes men don't understand the language of communication. Yes. So you take an action. Ndio aona uko si? Uko serious. So how come ulirudiaje? Rich. Tulis, come home. Already ashaanzisha hii conversation na Mr. Hii conversation. The very recent one. I even went to see a divorce lawyer. Are you serious? Not long ago. Kwani boy wa dhitima na kadhiria alifanya nini serious hivyo? Hai, kwani tunafuanana? Hata mimi nilienda kwa divorce lawyer. Eh, na nikaanza paperwork. Pia mimi nilifika place nikaambia myself it's better divorce because my heart was not just completely hardening. Na nika call a divorce lawyer. Kumbe huko nje tu unapitia maneno. Na nikaanza paperwork. I was like mimi nilikuwa na guidiwa mpaka nikaambia huyo lawyer, you know what? The only thing I want right now is custody of my children. I can leave everything else to you. So me, hii kitu liko imenishinda. Na hii conversation venye inaenda hii, tutalipua vitu mingi hii. Kwa zimeona mpaka mama, ameanza kuona mtu wako very similar na yeye. Lakini uulize, lakini sasa si tukifanya the same thing itakuwaje. Tujam tutoke for 1 month. But you see, the reason why ukiona mwanamke ametoka, it means amejaribu kukuambia kitu. Ame communicate. Sasa hati yake inamwambia. Lawyer, seriously guys. Mimi kama kuna kitu siku hizi nina appreciate ni ku hang out na other couples. So I think that's why hata nina feel energetic kukuwa around akina Mo, ndio tu share, nisikie zile mashida wana go through, kama tuna go through the same mashidas. So acha niwapea hii story, angalieni hii story. Hey babe, umesema unataka that linen. Lazima nileta hii story hapa. Wacha tu clean. Mjue, this is a mountain being created out of a very small heap. Yes. Aya. Mimi nimebuy token usiku. Juzi tu kulikuwa na shida ya token. Haikutumwa the whole night nashinda nikicheck saa 7 usiku mimi nikala. Very early in the morning stima ishapotea. So hakuna stima, yeye ameshawa. Iliko katikia ukioga. Nikamkatikia kioga akatoka akaniambia, "Watu wametuma stima, mimi bado nimelala." First of all kwa bafu. So hanisikii hata nikimrespondia. Nikamwambia hawakutuma. Akauliza mara ya pili. "Babe, watu walituma token?" Mwambia. Simekuambia wako tuma, kumbe asikii. Joko kwa bafu na amefunga mlango. So ananiongelesha kio kwa bafu na anajua hata sikia. Na kuna maji. Aya. Akatoka. Mbona unaniongelesha rudi hivyo? Hey bro. Ni 6 a.m. in the morning. Ushaanza kuniambia vile na kuongelesha rudi. 6 a.m. 6 a.m. Mbona unaniambia si? Hawezi niambia. Mbona nasema si? Ami spendi hiyo kitu. Sipendi hiyo kitu. Si nilikuambia, that's rude. Si, mimi sipendi kuambiwa si. Na mimi nimekuambia, this is the second time I'm telling you that
token hawakutuma. Aya, nimekwambia. Si nilikwambia token hawakutuma. Na nikiswali sanifu by the way. Ah, si hapana. Yeah. Si, unaweza tumia kama na try ku insist kitu. Ama uliko na jiripit sana. Kusema tu kweli. Ukirudia kitu mara ya tatu. Are you not allowed to use the word see? See ni nini? So mimi nikamuuliza, si nimekwambia nimeshinda ni. But hiyo shida yako ni you see. Mimi ndio niko na shida ya si. Hata kozi yeye ndio aliniambia si nimekwambia. Na mimi na support juu hata mosa nyingine usemanga si. Unajua si ni rude. Hiyo si ni rude. Hiyo si ni rude. Ati si nimesema. Si nime wanaume mnatazama Love in the Wild. Be kind. Use kind words. Wacheni si. Hii story si ndoi token. Shida iko wapi? Si niende ni kitu. Ona si. Unaona babe, unaona si. Naona mwenye anaambiwa si ndio ako na shida, si mwenye anasema si. Cause mwenye anasema si inatoka kama hajui, inaponyoka tu. Hii si inamsinya. Before ni dunge mpatie hizo vitu. Leta. Kwanza acha nipunguze hasira. Nimeanza kuniletea hasira hapa. Asa prank. Hapa kuna prank. Mimi sijawahi cheza that before. So please don't judge me. Take your time. So mnataka nigonge ndio nichimuche. Haina noma. Mimi kutuko behind you mama. Enemies of progress. Haina noma, all the best. No, we are supporters of progress. All the best. No, we are supporters of progress. Sebu kiasi kwanza tu nini, tu correct yo. We are not enemies of progress. Ah, we niachishe. Haya, tuende basi. Mimi unafanya nyuma yangu. Si wacha nipambane na hali yangu. Utagura. Mwambia aje. I told you. Take your time, energy. Okay. Another one. I told you. Another one. Toka nyuma yangu bro. Na niboko na kupiga support. Support. Eh. Anaweza support iko na. Hata support hataki. Hii si saa ya kushikwa kiuno. Wacha nicheze in peace. Sijuagi shida ya mabibi saa zingine ni nini. Iko na karma. Oh, almost. Ni nani? No. That one doesn't count. It can't be. Una nakulichiko. Thank you, helper. Siniguze. Sawa. Raych nimemnotice ni demo nye, there is time for everything. Sasa ni time for winning, playing the dart, focus. Ni nini? Tuende. Kama rudia. Wende unanifanya. Okay. At least so what are you trying to say? What are you saying? So what are you trying to mean now? Makosa ni huyu. Hata makosa. Ya kusabu imeingia. Hata makosa ya sini ye. Ni si. Kume ni naweza play kitu. Nikapiga ingine karibu ende bullseye. Kitu ingine. Hiyo ni bullseye. Kitu ingine watu wafanyangi, people don't invest in their marriage. Have you noticed? Ni kweli. Unaona ita mtuna creative sahi. By the way. So people don't do this. Unajua, as we usually go for therapy. And wow. That is investing in marriage. Yeah, we go for therapy. Wow. And by the way, time yenye tuliazanga kuenda therapy, yani life ime change. Counseling is very important. Don't wait for your marriage kulipuka ndio mtafute counseling. Start counseling now. Know the dark areas of your own life. Wewe na counselor peke yako, bwana yako na counselor peke yake, and then you together. Alafu, you know, our therapist was telling us a lot of mistakes that people do, they don't even know who they are. Wow, wenyewe. Oh, I get you. I don't know who I am. So first of all, when you go to therapy, you need to assess who are you. The moment you find yourself, that's when everything else flows. Wow. Therapy mneza tu amua tu randomly like a class, mneenda tu, to just keep checking on yourself. So you don't have to go say like it's gonna happen for marriage. Wow, Kymo, that's good. Niko invest. And we keep telling people. Wow, invest, wewe. Hey. Kuze ni therapy by the way. Kwanza si juzi na jatu metoka wapi? Wacha ni maliza hii ni kondisa. Wacha tuone. Si tukikuwa na shida, we have different ways of solving. We have come to learn kukachini, could drive and talk, or talk with from home. And again, we have our mentors. Acha tuone. Mukicheka narudia, mukicheka narudia. Sawa. Mimi sishindangi games. Aya, tuende. Sishindangi game yote. Aya, tuende. Aya, tuende. Aya. We went for a couple's retreat for 3 days, where the couples atukotunafunzwa
for every day for 3 days na our mentor. Mm-hmm. So alikuwa anatuambia we are investing our time to learn. Kama mimi nililearn so much, I even actually nili repent mbele yake. He told us to just repent on the wrong venye tunaongeanga wrong. Like the unajua wanawake tunakuangana nini? So tukashikana tukaambia na sorry. I told him sorry. Then there are things he told men to tell us also sorry. And then by the time tulitoka hapo I learned 5 things men view as love. Me I never knew. Then them wakapewa 8 things women view as love, and if you don't do those 8 things, they assume you don't love them. For real? Eh. Imagine doi kukua hapo. Money wasn't there. For us women, we need good leadership from men. Leadership time. Good leadership time. He has to spend time with you. Yes. Make her be the first priority. Make her first priority. If you have a mother, umeka mbele yake, sister, mpango wa kando, all that. Ata your own daughter, she can't be in front of her. So, before the retreat, because ilitusaidia sana, ungefanya hii kitu ilikuwa na, alikuwa na anafikiria, first of all, nimekasirika na kitu. Second, alikuwa anafikiria, I'm trying to... Yani ni kama nikaa nimekasirika na yeye ama nimekasirika na kitu or anafikiria I'm not okay, I'm going through something. Men ilikuwa nini babe? For men kulikuwa na respect, kulikuwa na time. Space na submission umesema? Na submission. Akina Lynette wanatuambia venye wameenda marriage retreat. First of all nasema nashukuru tu Mungu kwa sababu kumbe sisi peke yetu. First of all, alafu nina learn so much from what wanatuambia. Because mi sikuwa najua ati kuna vitu specific wanaume wanatakanga. Sana sana space. Hey, na venye mi utaka kukua kwa space ya bwana yangu, kumbe atakangi. Na mi sijawahi jua, nimejua leo. I'll tell you both men and women, if you have money, kidogo, for example, if Mo gets money, he should send me money. Not for nyanya, kitungu, or shopping in the house. For me. Pesa zako za kukula. Na asikujie, kuitisha hiyo pesa ya nyanya. So, for si ya nyanya. Kama kuna so moja kasoko mfuko, unaweza mtumia 10 bob ama 5 bob. Na si ya nyanya, for no reason. Ukimtumia, hata kuzene nini mwambia, amekumia for no reason, weji baba. Mimi sijawahi mtumia pesa unless aitishe na ninamuuliza ni za. Hata kama Kymo earns 10 million a month. Like for example he earns 2 million a month. Your 5k. You sending him 5k for no reason. For no reason. For no reason. So did you and him sending you maybe 50k for no reason. As in he was saying yangu nataja hai. See of course you ask for first of all. Long safari boy 100 lakini mimi nikimtumia ni 50k 50,000 my friend. Okay, sisemi ni mbaya, lakini angesema hata 2,000. Madam tunifurahi kama wewe, akasema even you women. Hata wewe sasa. Hata mimi nimtumie. Si umeenda unapiga shughuli. Alisema, he was explaining money is your hands. You've worked with your hands, it's part of you. So it's very important who you spend that money on. Nita change. Hata akinitisha pesa, hata sitakuwa namuuliza ni za nini. Afanye tu venye anataka kufanya nazo. Mlikuwa mmetoa story ya kuchukua divorce papers? Yes. Yeah, me had called a divorce lawyer. Na nini mnafanana nyinyi wili? Jina kai kitu ni common. Ni common. There's something common. Hebu tuambie story. Hii mambo ya divorce lawyer. For now sina comment. Tuambie story yako alafu. You see what happened? Nilifika place nikaona nikakuwa na hopelessness, nikakuwa na a point of no return. Yeah. And I think depression kind of kicked in. So I was not thinking straight. Almost. So I was not thinking straight and I wasn't seeing a way out. So that's why I decided to call a divorce lawyer, a lawyer actually. Na nikamwambia I want to divorce, I want to go with the babies. So nikamwambia anze paperwork. Mimi vile nilijua nimeitiwa lawyer, ni through one thing, alinitumia WhatsApp, akaniambia nimeenda kwa lawyer, nikaandika hizi na hizi na hizi, na watu wanachukulia ngasori ya watoto. Nikamwambia sawa, we'll talk about it. So what made you not?
What made me not do it, first of all, niliongea na mamake, we are very close, very close. So akaniambia, you're angry, don't rush. And then, Pasi alikuwa me introduce your retreat, alikuwa me mention like 3 weeks before. So it was a month to the retreat. So I said, I'm going to give my marriage this last chance. Na nini nilikuwa nimefanya? Na wanaume wacha nikuambie, hata saa hii hebu uliza mwanaume wako makosa yake ni gani? Hajuange anaachi wangu wa nini? So I was angry, then I calmed down and I said, let me see if he's also willing to work on the marriage. I also was willing to hear, to learn. Na nijue, now when I went there I really learned. Mimi nilikuwa nataka kuacha mo for very very many things. Yaani ni kama tulikuwa tunaenda hivi. Mimi nakwambia hizi ndoa kama si Mungu kuzisaidia. Ama bibi zetu anatuendea kwa ma advocates. Bona mkufika mkufikishana divorce mwisho? First of all, I think I'm actually, this is exclusive, but this that sidhani nishaiongelelea hii story to a point of ati nilikuwa nimeenda mpaka kwa lawyer. Hata mimi sijai sema ni I've never, I've never said it before. Hata mimi mpaka tunaanza process, you know, because me ilikuwa imefika place, I just feel I'm done. I'm so done. I want out. I even involved the dad by nikamwandikia message, nikamwambia what, your son, I think you just have to sit down with him and talk to him because me, I can't. And I want to quit. Ama inaweza kwa hii si ningekwambia si ndio ilimfanya achukuliwe lawyer. We actually involved some of our friends, wengine wenye mnawajua, and we were talking. I said what I heard, he said what he heard. Alafu sasa unaangalia our friends, au mazee wa besti wetu wanapenda marriage sana. Si unajua ile group yetu, mazee wanapenda marriage, mazee wananiambia Raych, yani ikitu ikiisha wasi. Mazee ikitu ikiisha, mazee sidhani kuna mtu atawaiamini marriage. Na tutafeel vibaya kwa sababu hatuwezi let, hatuwezi angalia mazee mkizama. You know, I'm really liking this conversation. I thought maybe ndoa yangu ndio mbaya sana, ndio nikatafuta a divorce lawyer. Kumbe pia Raych alitafuta a divorce lawyer na mimi nikiangalia kwao sioni kitu kubwa. So it means hata yangu si kitu kubwa. You see, that's why it's very good for couples to meet and share with one another. So sahi, I think I've learned him better. Pia amenilearn, bado tunaendelea na therapy. So, and it's important for me to mention, si lazima mtu aende therapy ati kuza na go through anything. Invest in your marriage. Na investing in your marriage, it doesn't take a lot. I've realized once akina Kymo put work in their marriage, going for counseling. Once as we put work in our marriage, going for retreats and learning in marriage classes, our marriages are thriving. But it's been amazing. Yeah. Thanks so much for inviting us to this show. Anytime. I think this is very important, and even what you guys are doing on this show, it's amazing. Encouraging marriages. That's also what I see God ametuita tu kusukuma hiyo agenda. So that we show a good side of marriage. The marriage, yes. Marriage is not a crisis that you're fighting. If you do it the right way, you involve God, you have the right people, have the right advice, I think you should be on the right track. And thank you so much for coming. Madam, mfanya poa sana ku conquer the fear. Let me finalize by saying, marriage is work, but marriage works. Oh, yeah. By the way, mika kuna kitu kubwa nimelan leo. Niati bonangu anataka tu space, kusema ukweli, misi mpeangi space. But hiyo nimelan leo, and I'm so excited. And above all, bwanangu anataka pesa. Kwanza acha ni chukue simu nimtumie kakiru saa itu. Guys, the Kamores were here with us at TV47 Love in the Wild, and check out Kymo's new music. Si anatoa muziki kama bundu, kama anazitoa kama missile. Inaitwa the group Dominion. Wako na mango makali sana, so check them out pale. And thank you so much for watching. This is Love in the Wild that happens, that comes to you every Sunday, 8 p.m. only on TV 47. See you next Sunday.